zangu, kwa sababu nasikia umesema mtanirudisha. Munataka nikuje na chama gani huku Kirinyaga? Nikuje na chama gani huku Kirinyaga? Nikikuja na hiyo chama mtanirudisha? Wangapi watanirudisha kwa kiti 2022? Mimi nitasema, sio mimi nikisema, na nauliza wananchi vile wananchi wanasema, hiyo ndio njia tutafuata, si ndio? Kuna dada yangu mwingine ambaye niliangusha mwaka wa 2017, si ndio? Alikuwa amekuja tunang'ang'ana nikamwangusha. Sasa nasikia anarudi. Ati anataka kiti ya governor ya 2017.